Wala mambo yako kupiga piga picha ovyo. Mimi napiga picha wapi? Wewe endesha gari hapo, unachogopa nini? Angalie mwenyewe. Ujamali atakwenda kuendesha gari tu, hizo tena kwa kupiga picha, piga picha wapi? Eh, tu babu. Gari. Piga gari kama ta gani? Waga kuna kia chuo. Yari kuna kuya picha huko. Asa kazi kwa lisina, za mine panyaji, mine mekaa tu pati. Umutano yaitwa Putine. Putine, para umutano yaitwa Putine. Na kama mbamu uona hapo. Eh, kama kawaida. Niko na mta Mahamudu. Mahamudu nyoka. Yani tasala kakangu yaitwa Mwarami nyoka. Vipi sasa? Chuo hiyo Johannesburg, University of Johannesburg. Hiyo hapo. Yani ubaya yani majabu ya nchi ikiwa baridi miti nakauka ikiwa jua miti inanyauka eh kweli baridi nyoko ngongo ikiwa baridi miti inanyauka I'm gonna need it.